Familia ilikuwa mavuno ni madogo. Pia ilikuwa naweza kukuta mazao kidogo nayapata nauza kwa sababu nipate maziwa kwa ajili ya watoto. Nilikuwa na mawazo sana ya maisha ya kila siku kwamba itakuwaje kesho. Tofauti kabisa kipindi cha kabla sijapata huu mradi, nilikuwa watoto wangu walikuwa hawajapata maziwa, nilikuwa nateseka naenda kununua maziwa kwa chupa kwa kikombe. Lakini kwa sasa hivi tangia niwe nakamua. Nimeweza kupata maziwa ya kutumia mpaka na ya kuuza. Kwa hiyo napata mahitaji madogo madogo. Familia ilikuwa afya yake sio kama sasa hivi. Sasa hivi kuna tofauti. Hata kiasi baada ya kunywa maziwa ya mbuzi. Nalima mahindi, maharage, miwa, migomba, miogo na ngwara. Ngwara iko taonyeshwa. Wakati situmii mbolea, ilikuwa tunapata muogo saizi. Hivi baada ya kupata mbolea ndio kama unaona hivi. Mavuno baada kutumia mbolea. Kwenye sala kila wakati, hata kwa mazingira niliyokuwa naye hapa bado sijaridhika, maana mazingira yangu yako chini sana. Ila ni kila siku namuomba Mungu, ye Mungu nisaidie niweze kutoka katika hali niliyokuwa nayo niende katika hali nyingine. Ningekuwa nawajua vizuri, ningeongea nao ili waweze kuniangalia mazingira nilikuwa nayo na waweze kunisaidia. Nashukuru sana kwa sababu ile mbuzi kweli amenisaidia. Kwa shukrani nazidi kushukuru sana. Kuanzia mwaka huu au miaka nyuma nilikuwa nashirikia kwa kuku ama nanunua mboga dukani. Kwa hiyo lakini sasa hivi na uwezo wa kuweza kuchinja mbuzi. Thank you very much.